Tushanda vizuri. Nadhani katika baada ya watoto wetu kwenda kule kupata mafunzo. Ndio vizuri eh. Waliweza kufanya mabadiliko kwa sababu sasa hivi maji yalipokuwepo wameweza kufanya wao wasafi zaidi. Na mazingira yetu kidogo yamekuwa mazuri. Na wakati mwingine walikuwa wanapoteza muda sana kwa kufuata maji mbali, lakini sasa hivi maji wanapata hapa karibu, kwa hiyo hata madarasani tunaweza kuingia kwa wakati unaotakiwa.